Nimesikia katika pilika pilika zangu mheshimiwa. Kwa sababu team nimesikia kwamba upo mkutano yes. Na Rais William Ruto hapo kesho kuhusiana na masuala amani hii leo jioni. Ninajua unajua upo mkutano. Nikao kifikiria nyinyi mnakwenda bungeni na your own mind ama mustakabali ambao unatoka katika ikulu. Najua Liz, kwanza tunafaa kubaliana. Okay, mimi nilichaguliwa kupitia tikiti ya independent, lakini I'm leaning towards Kenya Kwanza government kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa UDA nomination kwenda mzuri, nikaenda independent hata mara kwa tuweza kanichagua. So hiyo spirit ya UDA bado iko kwa damu. Si kweli kwamba sisi ati Rais ana to dictate ya kwamba tupige kura hivi namna hii namna hii. Pia wabunge wako na independent mind. Na sisi wakati mwingine pia tunaeleza viongozi wa chama naweza kwamba hii sisi kama wabunge atakubaliana nayo. Unakumbuka kama swala gani ambalo kama siku ile hiyo nashangaa. Kama kuna mambo ambayo kweli tunaweza sema lakini maybe haitafikia pale bunge. Mhm. Nitasema moja leo ambaye sijawahi nilisema kwa bunge. Kama mambo ya housing levy fund. Mimi Liz nilisimama bunge na iko on record in parliament. Nikaeleza nyumba kwamba hii housing levy fund ni nzuri lakini tunahitaji a legal framework to anchor this fund. Mm-hmm. Na ile shida tuko nayo kidogo Liz kwa sababu kama housing levy fund tumesema round hii lazima sisi hata kama sisi ni wabunge tulipitia maybe tulichaguliwa kupitia chama fulani ama chama kingine, ni mzuri kueleza serikali ya kwamba hii ni mzuri ama hii ni mbaya kwa sababu oversight haijui chama na wakati ambapo utakwenda kumface mwananchi. Yeah, kwa sababu kama housing levy fund sisi kama right thinking members of those who affiliated to UDA right thinking tulieleza kwamba we need a proper legal and institutional framework. Lakini ile shida ambayo tuko nayo sasa ni ofisi ya attorney general imefail Kenyans. Na pia imefail serikali yetu ya William Ruto. Atuone kama Rais anapata the proper legal advice so that kama sheria inakuja bunge lazima ikuwe compliant with the constitution na ikuwe na proper legal framework. Shikilia hilo wazo la kwamba the president is getting the right legal advice wakati ambapo mwanasheria mkuu ana masuala ambayo ameibua hilo mbele ya bunge. Ninachukua mapumziko ya dakika moja, nikirejea tutakuwa tukiingia